Ujambo mpenzi mtazamaji wa Balindiway News na karibu tena katika kipindi hiki. Taarifa ambazo tunazipata kwa sasa ni kwamba kichwa cha msichana ambaye aliweza kupatikana ameuliwa tarehe 14 mwezi wa Januari mwaka 2024 kwa jina la Rita Waeni'S ambaye alikuwa ni msichana wa miaka 20 na ambaye alikuwa ni msichana wa ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT ambaye alikuwa akisomea masuala ya utangazaji, kimeweza kupatikana katika kao katika damu ya Kiambaa ambayo iko katika kaunti ya Kiambu. Na kulingana na polisi wanasema kwamba kichwa hicho kilikuwa kimefungwa na nguo haina ya t-shirt na kikaweza kutumbukizwa ndani ya maji. Although polisi hawako sure kama kichwa hicho ni cha Rita Waeni'S, lakini wanasema kuna uwezekano mkubwa sana kichwa hicho ni cha msichana huyo kwa sababu pia simu yake imeweza kupatikana karibu na eneo ile. So mpenzi mtazamaji, tunakuomba uweze kustick to Balindiway News, tutaweza kukuletea taarifa zaidi kulingana na vile tunazipata. Shukran na Mungu akuzidishie.